nilipoambiwa nimeingia kwenye academy nilijisikia furaha sana kusema kweli. Lakini nilijisikia furaha, sio furaha ile kwamba eti niliopitiliza, hapana. Nilijisikia furaha ya kawaida kwa sababu naingia tena kwenye mashindano na majini hazi sasa. Yaani kule kwenye watu 1000 kulikuwa na watu wanautana, naingia kwenye watu ambao washaelewa wanafanya nini na wenye gift, wenye zawadi ya kuimba. Yaani wote, hakuna ambaye unamsikia anafanya zoezi. Wote tu unawasikia yani muda wa kazi. Kwa hiyo ninasema niko kwenye mashindano na majini hazi sasa. Kwa hiyo nilikuwa na furaha ambayo ukifikiria hiyo furaha moyo unakuuma. Kama muda wote yani ni kama umekuja kumsalimia shangazi. Akisema bana mimi nasafiri unarudi kweli. Ndugu yangu nimeelewa sana na kanisa. Kipindi niko shuleni. Baadaye nilipomaliza kidato cha 4 nikakaa sana Arusha. Arusha sikuendelea kufanya muziki. Kwa sababu yani nilikuwa bado sijui, yani sijui sasa nifanyeje, nianzie wapi? Kuna kitu ambacho kile cha sijui nianzie wapi hicho kilinisumbua sana. Na kweli sikujua nianzie wapi. Lakini kaanza kufuatilia kuanzia mwaka 2018, 2017. BongoStarSearch sasa ilinikolea. Acha kipindi cha nyuma cha kina Ota Chirambo, yani kuanzia hapo sasa ndio ilinikolea, nikaelewa ni nini. Nikafuatilia kiundani kwamba BongoStarSearch ni nini, lengo lake ni nini, nikafuatilia vitu kama hivyo, nikajua. Nikawa na hope tu, yani nikawa natumaini moyoni kwamba siku moja nitashiriki.